Karibuni tena katika kipindi changu cha mapishi. Millen Mimi, please subscribe my YouTube channel. Millen, unaacha nafasi. Mimi ya M-I-M-Y. Okay, leo naletea mapishi mengine. Tutakuwa na pishi la kiazi kitamu pamoja na dagaa kamba. Naita kamba. Ama prawns, ama shrimp. Okay. Hawa dagaa kamba ama prawns wetu na hawa hapa. Nimenunua supermarket wakiwa hivi. Okay. Kuna wengine watanunua mabichi. Ukinunua mbichi inabidi umtoe gamba lile gumu. Okay? Sasa tutapika hizi tunaenda kukaanga. Lakini tutataka ziwe crispy. Hizi na kuzikaanga nataka ziwe crispy. Hii hapa nitafanya kama chipsi ya viazi vitamu. Okay, tuanze na step, tuendelee. Kitu ninachoenda kutumia kwenye hizi nitatumia chumvi yetu, nitatumia pilipili manga, nitatumia baking powder kijiko kimoja, and nitatumia kitunguu saumu cha unga. Then nitatumia kikombe kimoja cha ngano na pamoja na hizi tunaita crumbs bread. Crumb bread hii zetu, hii sijanunua, nimetengeneza mwenyewe. Kama una access ya kununua, it's okay. Mimi sikununua. Sikwenda dukani kununua, okay? Nimetengenezaje? Kama uko nyumbani unaweza kutengeneza mwenyewe. Nimetumia mkate huu wa kawaida. Unaweza kutumia white bread au brown bread. Mimi nimetumia brown. Unaweza ukaitoast au ukaiweka kwenye microwave. Ikishakuwa ngumu unaweza ukaivunja vunja ama ukaikwangua na kwa kutumia hii hapa ya kukwangulia carrot. Mara nyingi tunaita, sijui inaitwaje. Okay? Kitu kingine, hizi carrot, I mean not carrot, hizi pilipili boga, kitunguu na tango nitafanya kama salad. Nitatumia yai kwenye hizi hapa. Nitatumia yai. Okay, tuanze kwanza na kuvunja yai letu. Yai nitatumia moja. I hope litatosha. Okay. Takoroga yai langu kama inavyoonekana hapa. Isipotosha yai itaongeza. Okay, yai letu tushachanganya kama tunavyoona. Tunaenda kuchukua bakuli nyingine ya kuchanganyia hizi vitu nilizosema mwanzo, ngano, baking powder, chumvi yote. Okay. Haya, umu naweka mchanganyo wangu. Hapa, naenda kuweka ngano yangu hii hapa. Nikishatia ngano. Okay, nishaweka ngano yangu, kikombe kimoja hiki hapa. Naenda kuweka citron pepper. Kidogo tu. Then naeka, hiyo citron pepper sikuitaja mwanzo. Naeka pilipili manga, ama wengine aita pilipili mtama. Kidogo tu, sababu ni kali na yenye. Kijiko kimoja, metia kwenye ngano, kumbuka. Then, enda kuweka kijiko kingine kimoja, cha kitunguu saumu ya unga. Kitunguu saumu ya unga. Kijiko kimoja. Then naweka baking powder kijiko kimoja. Okay. Na chumvi. Chumvi kiasi nyingi. I hope hii inatosha. Okay. Ukishafanya hivi tunachanganya mchanganyiko wetu kama inavyoonekana hapo. Kama hivi.
Michanganyo yote iko tayari. Hapa kuna ngano, kuna na vitu nilivyochanganya. Hii kuna hiyo crumb bread yetu, ule mkate niliowaambia, na hapa tuna mayai yetu. Kwa hiyo ninachofanya, nachukua prawns wetu kama hapa inavyoonekana, namweka hivi kwenye ngano. Nikishamweka kwenye ngano, nionyeshe kwenye ngano, namdumbukiza kwenye mayai. Nikishamtumbukiza kwenye mayai, natoa namweka kwenye mkate. You see? Hivi. Ikishaingia hivi kwenye mkate, naweka pembeni kama inavyoonekana hapa. Okay? Tunaendelea. Tunachukua mwingine, tunaweka kwenye unga wetu kama nilivyosema. Tunatia kwenye mayai. Tukimtoa kwenye mayai, tunaweka kwenye mkate kama inavyoonekana. Sasa inabidi nitumie kijiko ili kufanya hivi kwa juu. Okay. Tayari. Tunatoa, tunaweka pembeni. Kwanza inabidi ufanye hivi. Then ukishamaliza wote ndio unaanza kuchoma. Natia kwenye mayai. Then unatia kwenye tuiteje machicha ya mkate, sijui tuiteje hii machicha au tuiteje au chembe chembe za mkate kwa Kiswahili, sijui tuiteje. Okay, tunatoa tunaweka pembeni. Hii imeonekana too brown huu mkate kwa sababu nimetumia mkate wa brown, ila white bread pia it's okay kutumia, sio mbaya. Tumia, naweka. Okay, tayari tumeshaweka mchanganyiko wetu wa ngano ambao ulikuwa na baking powder, pilipili manga, kitunguu saumu na chumvi. Okay, na pamoja baking powder. Tayari mchanganyiko wetu tayari. Na nimeshatia mayai pamoja na crumb bread. Tuna kinachofuata sasa hivi ni kukaanga. Kama hujakaanga, unaandaa sahani nyingine ambayo utaweka tishu. Okay. Mafuta yetu yamechemka. Sio lazima utumie mashine, unaweza ukatumia fry pan, sufuria, jiko lolote. Okay. Tunaenda kuweka kama ifuatavyo. Inashuka sawa. Okay. Natakiwa ya mafuta yamechemka sana. I'm not sure kama yalichemka. Okay? Ya, kama hivi. Nimenyanyua hii iwe rahisi kupanga wengine. Oh, sorry. Okay. Nione nikiweka wangapi utatosha. Hii ndogo, ukitumia fry pan it's okay. Okay, nataka niweke watano hapa kama watatosha. Okay, hii hapa. Choma sasa. Okay, moja nisogeze hivi muone vizuri. Kama ifuatavyo. Hii naweza nikaitoa. Tutachoma kwa dakika tatu. Baada ya hapo tayari wameshaiva. Nikiwa nasubiri waendelee kuiva, sasa naendelea kumenya kiazi changu. Kama unavyokiona hapa. Ni kiasi kitamu.
niongeze moto. Chakula unakula wakati wowote, asubuhi, mchana, jioni, hakina shida. Okay, tayari nakipasua. Naweza, kwa sababu ni kirefu sana, naweza nikakipasua katikati. Kama hivi. Okay. Nataka kwa hivi sasa. Ina rangi kama ya karoti kiasi. Okay, tuangalie prawns wetu sio kaungua. Wow, naona crispy. Tunaweka hapa kwenye bakuli yetu, sahani mimi. Okay. Okay. Tayari prawns wetu tunawatoa, washaiva. Tunamalizia wawili waliobaki. Prawns wetu wako tayari. Ninachoenda kufanya sasa hivi, naenda kukaanga viazi vyangu vitamu, na hapa nitatengeneza kisaladi tu, hii kichakulia prawns tu kama unavyoona, pilipili boga ya red na hii ya njano, kitunguu na tango basi, na chumvi kidogo basi. Kama inaonekana saladi yetu hapa, tushaikatakata naichanganya hapa pamoja. Nitatia olive oil kidogo sana, pamoja na mixed dressing salad ama chumvi yote utakayokuwa na. Na olive oil kidogo basi, kama kijiko kimoja taki basi, sio nyingi. Saladi yetu iko tayari, naweka pembeni, naenda kudiu sasa na viazi. Viazi vyetu hivi hapa, kama nilivyosema, naenda kuvikaanga. Viazi vyetu tayari. Tunavitoa.
tunachuja kwa ajili ya mafuta. Leo tuna mgeni wetu ndio anaenda kuonja chakula chetu. Tuko na mgeni leo. Tunatia chumvi viazi vyetu vikiwa vya moto. Okay? Na chakula chetu kipo tayari. Leo tuna mgeni wetu anaenda kuonja. Mgeni wetu anaonja chakula chetu, alafu atuambie. Tuambie. Yummy? The yummy? Etan? Tam? Oh, yummy? Okay. Do you like the food, baba? Huyu ndo mgeni wetu wa leo katika mapishi yetu. Anaendelea kula. Okay, asanteni sana. Karibuni tena katika channel yetu ya mapishi, Milen Mimi. Please subscribe my YouTube channel ili usipitwe na mapishi mengine. Asanteni sana.